Hi! Welcome to Bookbox. Don't forget to subscribe and tap the bell icon to get our latest videos. Krismasi ya kwanza. Na inasimuliwa na Bookbox. Inapokaribia mwezi wa Disemba, watoto hupenda kuwazia jinsi ilivyokuwa Krismasi ya kwanza, hata kabla ya Santa Clausi. Naijua hadithi hiyo vizuri sana, kwani nilitazama kutoka juu kwenye anga iliyokuwa na giza jioni ya Disemba tarehe 24. Ilikuwa miaka mingi iliyopita. Mimi ndiye nyota ya Bethlehemu. Niliamriwa na malaika ning'are zaidi ya nyota zote usiku huo, ili niuambie ulimwengu wote kwamba mtoto spesheli amezaliwa, ili aeneze habari njema na amani. Na hii ndiyo hadithi ya Krismasi ya kwanza. Kila kitu kilikuwa kimya usiku ule, nikitazama wafalme watatu wakisafiri polepole juu ya ngamia na kupitia jangwani. Wakati huo pia niling'ara zaidi vile malaika walivyoniambia. Wafalme walinitambua kwa upande wa mashariki. Hawakuweza kukataa nuru ya mwanga wangu, kwani walikuwa wamesikia kuna nyota kama mimi itakayoonyesha njia ya mwana wa Mungu. Waliposafiri usiku, wafalme walikutana na wafugaji wakilinda kondoo wao. Tunaitafuta ile nyota ya kupendeza iliyoko upande wa mashariki, kutafuta mahali ambako mwana wa Mungu amezaliwa. Kutoka hapo wote walitembea pamoja, wakiniangalia mimi, nyota iliyong'ara zaidi angani. Mwishowe walifika kwenye mji mdogo uitao Bethlehemu, na kuona ya kwamba nilikuwa na ng'ara zaidi juu ya zizi la ng'ombe. Kila kitu kilikuwa tulivu na chenye amani. Mlolongo wa wasafiri uliingia kwenye zizi ili waone mtoto mchanga aliyezaliwa kwenye hori lililojazwa nyasi kavu. Karibu na mtoto alikuwa Mariamu na Yusufu, mama na baba yake, pamoja na wanyama wa nyumbani. Wafalme walitoa zawadi maalum walizokuwa wamembebea mtoto Yesu: dhahabu, ubani na manemane. Wafugaji walipiga magoti na kuomba, wakishukuru zawadi ya mapenzi na utakatifu mtoto alioleta. Watu wengi walitoa zawadi nyingi. Natumai kuwa hii ndiyo sababu siku ya Krismasi watu duniani hufurahia kupeana zawadi kama ishara ya mapenzi na matumaini, na kujaribu kuleta furaha kwa wengine kama Yesu alivyofanya katika maisha yake yote. Na sasa ningependa kukutakia msimu wa likizo itakayong'ara vizuri kama nyota ya Bethlehemu.
Don't forget to like and share this video. Also, please leave your comments below.